hakika familia aliyokupa Mungu imebeba neema zake, lakini je, umekuwa ni mtu wa kuhakikisha kwamba tunu ya familia unaitunza vizuri, kwa sababu familia ni kanisa dogo la nyumbani. Karibu sana msikilizaji wa 101.5 Amani Radio FM, lakini na mtazamaji wa Amani Radio Online TV, pamoja na mtazamaji wa Holy Cross Family Ministry Tanzania. Siku nyingine tena tunapata nafasi ya kukutana hapa kuweza kuzungumza mengi yanayohusiana na utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania, hasa tukikumbuka kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja. Nikukaribishe sana tuweze kuungana kwa pamoja mwanzo mpaka tamati kwa siku ya leo, tunapozungumza na wazazi kuweza kukumbushana ni upi wajibu wao kwa watoto katika kipindi hiki cha likizo. Kipindi cha likizo ni kipindi ambacho kinakuwa kina mambo mengi sana ndani yake. Wewe mzazi, wewe mlezi, je, unapata nafasi ya kuweza kulitafakari hilo kwa kina? Basi utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania wako hapa kwa siku ya leo kuzungumza katika idara ya maisha ya familia na ndoa, kuzungumza na wewe mwanandoa, kuzungumza na wewe mzazi, mlezi. Yuko hapa Bwana Jerome Masi, ameambatana na Scholastica Masanja pamoja na Grace Kitime, nami ni Irene Simon. Tunasafiri mpaka pale tamati. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Karibuni sana. Asante sana. Tunapata nafasi kwa mara nyingine kuzungumza kuhusiana na idara ya maisha ya familia na ndoa ndani ya utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania, lakini tukijikita zaidi kuwakumbusha wazazi ni upi wajibu wao kwa watoto wao. Lakini kabla tujaenda mbele zaidi kuweza kudadavua wajibu wa mzazi katika kipindi cha likizo, ambapo wanafunzi wengi wanamaliza muhula wa kwanza wa masomo na kupata mapumziko mafupi kujiandaa na muhula mwingine wa masomo, pengine idara ya maisha ya familia na ndoa ndani ya utume huu wa Msalaba Mtakatifu Tanzania unahusika hasa na nini? Asante sana. Utume wa familia wa shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania kimsingi una idara 5, na idara moja hapo na idara mama ni idara ya maisha ya familia na ndoa. Kama inavyojieleza kwamba ni idara ambayo inahusika sana katika eneo zima la wanandoa na familia kwa ujumla wake. Maana kwamba ni idara ambayo inabeba ile dhima ya utume wa familia, kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja, kwa maana ya kwamba kuhimiza maisha ya sala ndani ya familia. Lakini kabla ya kuweza kuleta familia zikae pamoja na kusali pamoja, maana yake tunakuwa na program mbalimbali ndani ya hii idara ambazo zinaziunganisha familia. Lengo letu ni kuimarisha familia, kuifanya iwe moja, kuifanya iwe shule ya upendo, kuifanya iwe ni kitovu cha malezi na sehemu ya kufanikisha watu mbalimbali, hasa watoto katika ndoto zao katika hii familia. Maana yake ni kwamba kwenye program, kwenye idara ya maisha ya familia na ndoa tuna program nyingi, na nitaeleza kwa kichache sana nitaeleza. Tuna programu ya kutembelea familia au home visitation. Kwenye utuma familia huwa tuna program ambayo tunaenda kwenye familia, tunazungumza na familia, tunakaa nao, tunasikiliza mambo mazuri wanayopitia, zile changamoto wanazozipitia, tunashauriana, lakini zaidi tunasali pamoja. Na hilo alifanya pia mwanzilishi wa utume wetu, mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Alikuwa anatembelea familia na kusali nazo Rosari Takatifu. Na siwa tunafanya hivyo, lakini lazima tunapotembelea familia tuweze kusikiliza mambo gani wanapitia mazuri, zile changamoto wanazopitia ni zipi, na baadaye tunaweza kukaa pamoja na kuziweka pamoja, lakini tunasali pamoja. Tuna program pia ya pili ambayo inaitwa ni dawati la msaada wa kifamilia au Family Help Desk, ambayo hii ipo ndani ya utume wa familia, na tunaifanya kupitia aidha kwenda kwenye familia ambayo ina changamoto au wanandoa ambao wana changamoto, kukaa nao kuzungumza changamoto wanazopitia na kuweza kuwashauri na kusali nao pamoja. Na mara nyingi pia wanaweza wakaja ofisini, wanaweza wakatupigia pia kwa namba zetu za simu. Wanakuja ofisini, mtu anatueleza changamoto yake anayopitia, tunakaa pamoja, sio changamoto tu, hata kama kuna jambo zuri la ushuhuda ambayo mtu alitamani kwamba ushuhuda wake utumike katika kuwafundisha na kuwaelimisha wengine na kuwafanya waamini katika yale ambayo tunayafanya na pengine katika neno la Mungu, tunawakaribisha. Kwa hiyo ni programu ya pili. Programu ya tatu kwenye huu utume wa familia kwenye idara hii ya maisha ya familia na ndoa, kwa kweli ni program ambayo inapendwa sana, inaitwa ni Valentine's Special, ambapo kila tarehe 14 mwezi wa pili ya kila mwaka huwa tunafanya adhimisho la kumkumbuka yule Mtakatifu Valentino, ambaye ndio muasisi hasa wa hiyo sikukuu ya Valentine, ambayo huwa tunatoa semina kwenye parokia fulani, semina kwa siku 3 kwa ajili ya kuwaimarisha wanandoa, kwa ajili ya kuwafanya zile ndoa ziwe na uhai kama zilivyokuwa mwanzo. Na kwenye hiyo huwa baada ya hapo tunafanya tukio la kuwahimiza wale wanandoa ambao wanashiriki hiyo program
kuweza ile siku moja kabla tarehe 14 ile tunakuwa na tarehe 13 jioni ni siku ya wale wanandoa kuweza kufanya maungamo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tulikuwa tumekoseana kwa namna moja au nyingine. Alafu ile siku yenyewe ya Valentine tunakuwa na adhimisho la sadaka ya misa takatifu, ambako kwenye ile misa takatifu tunarudia zile ahadi zetu siku ile ya ndoa. Na hata pete tunafanya kama tendo la kuvalishana upya, maana kuturenew zile vows za kwenye marriage. Na hilo tukio kwa kweli huwa ni tukio pendwa na huwa linahuisha ndoa nyingi sana. Unajua ndoa nyingi zinapomaliza kufungwa ni kama vile yale mafunzo, ule ushauri, ile kuendelea kuwa nao katika safari yao ya ndoa ni kama inaishia pale. Ndio maana wanasema kwamba kwenye ndoa ndiko ambako unapewa cheti kabla hujaingia darasani. Maana yake ukaishi hayo maisha. Sasa sisi baada ya kile cheti kutolewa, tuna wajibu wa kuendelea kukaa na wana ndoa, kuwashauri, kuwahimiza, kuwafundisha mambo mbalimbali ili waweze kufikia lile ambalo Mungu alitaka lifikiwe kupitia hii ndoa takatifu. Na kwenye programu zetu pia kwenye utume wa familia, kwenye hii idara ya maisha ya familia na ndoa, tuna huduma pia ya ushauri, inaitwa ni counseling. Na kupitia hii idara tuna program maalum sana, inaitwa ni program maalum kwa ajili ya uwezeshaji wa walea pweke, single parent empowerment program. Kwamba walea pweke ni kundi kubwa ambalo sasa hivi lipo, na kwa kweli ni kundi ambalo ni kama vile limesahaulika au limekuwa ni kundi la kulaumiwa, pengine bila kuangalia sababu iliyopelekea kuwa na walea pweke. Kwa hiyo hawa tunakutana nao, tunawapa mafunzo, tunawapa ushauri, tunawa guide namna gani ya kuwafanya wale watoto wao wasiwe na yale maumivu ambao pengine yametokana na huyu mtu kuwa single parent, kumlea mtoto katika njia ipasavyo kama wanavyolelewa mtoto ambaye analelewa na baba na mama na watu wengine. Kwa hiyo program tulizindua mwaka 2025 mwezi wa 8 pale Jimbo Kuu Katoliki Mbeya kwenye lile kongamano la viwawa taifa, na tulipata single parents wengi sana pale, tulikaa nao tukawawezesha, na hata tuna magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze pia kuondokana na yale maumivu wanayopitia, kuwashauri pia kuhusu sakramenti mbalimbali za kanisa, kama kuna sehemu walikosana pengine ndio akawa single parent kuweza kurudiana, kama ni issue ambayo haikuwa kuishi pamoja na kuoana, basi hawa watu pengine waweze kupata mwenza wake na kufunga ndoa takatifu. Lakini yote kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya kufanya familia ziweze kukaa pamoja na kusali pamoja na kuwe na amani, upendo, maelewano. Tuna semina pia, tuna makongamano kwa ajili ya wanandoa na familia kwa ujumla. Lengo la hizi program zote nyingi tulizonazo na nzuri kwa kweli ni kuweza kuleta ile dhima hasa ya utume wa familia, kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja. Barikiwe sana Bwana Jerome Masi kuweza kutujuza kwa kina kuhusiana na idara ya maisha ya familia na ndoa, kwa sababu ni idara mama ndani ya utume huu wa familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania. Lakini dada Scholastica Masanja, kwa siku ya leo tunapozungumza wajibu wa mzazi katika kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha likizo wanakuwa karibu zaidi na watoto wao, wajibu wa mzazi ni upi kwa mwanae? Wajibu wa mzazi kwa mwanae ni pale mtoto anapofunga shule. Wazazi wengi tumekuwa tunakwepa wajibu wetu. Mtoto anafunga shule lakini bado tunamtafutia tuition. Kumbe mzazi ana wajibu wake wa kukaa na mtoto wake kipindi cha likizo. Kipindi cha likizo ndio kipindi cha mzazi kutambua mabadiliko ya mtoto wake. Kwa kipindi chote alikuwa shule, lakini kwa kipindi hiki anachokuwa nyumbani ni kipindi cha mzazi kujua tabia nyemelezi ambazo zinakuja mbele ya mtoto wake. Kwamba wakati anaenda shule miezi kuanzia Januari mpaka mwezi huu alikuwa na tabia zipi, na sasa hivi je, baada ya kwenda shule amebadilika nini? Ni kipindi hicho sasa mzazi kutambua kwamba mtoto wangu amebadilika wapi, niweze kumrudisha na kumrekebisha. Lakini kipindi hiki pia ni kipindi ambacho mzazi anatakiwa kumlea mtoto, kumfundisha namna ya kusalimia, namna ya kukaa na watoto wenzake, jamii inayomzunguka, namna ya kuishi na jamii inayomzunguka, namna ya kusali au kuishi maisha matakatifu kama mtoto. Lakini wajibu na wakati huo wa likizo ni wakati wa mzazi kumsaidia mtoto pale alipokuwa anasoma. Ni wapi alikuwa anapitia changamoto zipi? Alikutana na magumu yapi? Ni wakati huo mzazi kukaa naye, kumsaidia, saa nyingine kumpongeza
au kumpa pole pale alipokwama, lakini wakati mwingine kumsaidia pale anapotakiwa msaada zaidi. Lakini wakati huu wa likizo pia mzazi ni wakati wa kulea, kuonyesha upendo. Sasa muda wote alikuwa na walimu, wewe kama mzazi unaonyesha upendo gani kwa mtoto, ili ajue kwamba kumbe ninakuwa shule lakini bado mzazi ananipenda. Wazazi tumejisahau kuonyesha upendo wetu kwa watoto wetu. Watoto, mzazi tumekuwa busy mpaka hiki kipindi cha likizo utamani tena kukaa na mtoto. Unatamani akashinde tena tuition. Akirudi tuition, wewe mzazi haupo. Anakaa na dada wa kazi. Upi umuhimu wako kwa mtoto? Ipi nafasi yako kama mzazi kwa mtoto? Tenga muda wako wa kukaa na mtoto wako ili na yeye aweze kuona ule upendo wa mzazi, aweze kujiona ana thamani mbele yako. Usipofanya hivyo, mtoto wako atasaidiwa kulelewa na watu wengine. Lakini wakati huu pia tusiwape mambo mengi sana watoto, tuwape pia muda wa kupumzika. Kwa sababu wamekuwa busy miezi 5 au 6 tuseme. Muda wa kupumzika pia wapate. Mfundishe kufanya kazi za nyumbani. Unapokuwa jikoni, mtoto wa kike kanae jikoni. Ajue namna ya kumenya kitunguu, ajue namna ya kukatakata nyanya, ajue namna hata ya kukoroga pale jikoni. Mzazi ni wakati wako huu. Hata kama ni mdogo, atajifunza na atapata kitu. Tusiwaache tu wanaangalia TV, bali tuwe nao katika kazi za mikono. Barikiwe sana Scholastica Masanja. Lakini wapo baadhi ya wazazi ambao wanasahau wajibu wao, hasa tunapozungumza kuhusiana na swala la kupata muda na kukaa nao kwa kina, hasa mabinti wa kike. Kuna mtoto wa kike anatamani kuona uwepo wa mama yake nyumbani, lakini kutokana na hizi purukushani za maisha ya kila siku, mama ametoka asubuhi, anarudi jioni, amemwacha na msaidizi wa kazi za nyumbani. Pengine inaathiri watoto hawa ambao wako likizo kwa kipindi hiki kwa namna gani? Inamwasili mtoto kwa sababu anakuwa mpweke. Watoto wengi wanakuwa na upweke. Anatamani azungumze na mzazi, anatamani apate mtu wa kumweleza. Hasa mabinti wanakutana na changamoto nyingi sana, hasa wakati ambao wanakuwa wanakutana na mambo mengi, lakini amweleze nani? Hana mtu wa kumweleza, apate ushauri au apate mwongozo wa kufanya kwamba nifanye nini, nikipata mabadiliko ya mwili wangu nini nifanye. Lakini hana mtu wa kumweleza. Anapokosa nafasi ya mzazi, anapata mtu wa nje. Saa nyingine anampotosha, anamwambia hiki tu, fanya namna hii ili uweze kufanikiwa, fanya namna hii. Na matokeo yake ameenda kumuumiza mtoto, anabaki kwenye majuto. Inatokea sasa mtoto anamchukia mzazi kwa sababu hakumfundisha. Anajikuta ameingia kwenye makundi ambayo sio mazuri, sio hajapenda kuingia huko. Ni kwamba hajapata msaada wa mzazi kukaa naye. Na watoto wengi wasichana wengi ndio maana wanawachukia wazazi. Wanaambatana hata na baba zao, kwa sababu amekosa nafasi ya mama ambaye ndo mtu wake wa karibu wa kumshauri na ndio alitakiwa kumwelekeza. Lakini sasa mama yuko busy, ana kazi nyingi, amemwachia dada wa kazi, na dada wa kazi naye anaangalia nafasi yake, au haelewi na yeye saa nyingine hajakulia katika malezi, mpaka amekuja kufanya kazi kwa watu. Labda saa nyingine alikosa nafasi ya mama au alikosa malezi, ndio maana akaja huku hana maelekezo mazuri. Kumbe mama una nafasi kubwa sana ya kukaa na binti yako. Mabinti wengi wamehadibika kwa kukosa tu malezi ya mama, kwa kukosa tu kuelekezwa kitu tu ambacho alitakiwa elekezwe, lakini akajikuta amedumbukia kwenye shimo, na matokeo yake tunaanza kuwalaumu. Kumbe tatizo liko kwetu sisi wazazi. Wazazi tutenge muda wa kukaa na mabinti zetu, na imani hakuna binti anayetamani kuingia kwenye makundi maovu. Ila ni kwamba amekosa mtu wa kumwelekeza na mtu wa kumshauri, na ndio maana amefika huko aliko. Na wengi wanajuta, lakini wakipata mtu wa kuwarudisha, wengi huwa wanarudi na wanakuja kuwa watu wazuri sana. Barikiwe sana Scholastica Masanja. Lakini nje kwako dada Grace Kitimi. Watoto ni watu ambao wana vipaji vingi sana, na kwa baadhi ya wazazi ambao wanapata nafasi ya kuinua vipaji vya watoto wao, basi wanakuwa ni watu ambao wanafuraha muda mwingi. Pengine nguzo 3 za utume wa familia, tunapozungumza kuhusiana na masuala ya kusali kwa pamoja, mahusiano ya familia yanaweza kuimarika namna gani, hasa katika kipindi hiki cha likizo kwa watoto katika familia ambapo wanakutanisha baba, mama na watoto, lakini pia kwa hata wale ambao wanalelewa na wazazi ambao ni upande mmoja? Mahusiano ya watoto na wazazi wao yanaweza kukua kwa namna zifuatazo. Kwanza, wazazi wapate muda na watoto wao. Yaani ndio mzazi labda na kazi nyingi sana, lakini ile weekend akawa anatenga nafasi ya kukaa na watoto. Wanapiga story,
wanasikilizana, unamsikiliza mtoto, atakwambia vitu vyote anavyokutana navyo. Hata wakati huo wa shule labda alikosa nafasi ya kukwambia mzazi, atakwambia kila kitu kwa sababu umepata muda wa kukaa na yeye. Lakini sio kukaa na yeye tu na kuzungumza, wewe utengeneze urafiki. Kuwepo na urafiki kati ya mtoto na mzazi. Ule urafiki unamfanya mtoto awe huru kukwambia. Kwa atakwambia kila kitu, hata kitu ambacho aliambia usiseme. Yeye atakuwa huru kwa sababu umetengeneza nini? Urafiki. Mtoto akiwa rafiki wa mzazi anakuwa huru, anamwambia kwa sababu anajua kabisa baba atanisikiliza, mama atanisikiliza. Hata kama nitaongea ujinga lakini najua nitapata nini? Nafasi. Watoto wana tabia kwamba wanapozungumza wakiona hawasikilizwi wala hawazingatiwi, wana tabia ya kurudi nyuma na kutokusema tena. Ila mtoto akiona hata kama anachoongea sio cha maana sana, anapata nafasi ya kusikilizwa, alafu anazingatiwa, mtoto anakuwa na tabia kufanya nini? Ya kusema. Kwa maana yake wazazi watenge muda, lakini pia waweke urafiki na watoto. Yaani usiwe ni mzazi ambaye kila siku ukifika nyumbani unaanza kupiga makelele, unafoka. Mtoto akikuona tu anaanza kukimbia. Ila tengeneza urafiki. Kama wanahitaji hug. Anajua kabisa babangu leo akirudi nitapata nini? Kwa sababu wakati mwingine watoto wanahitaji hicho tu. Wakati mwingine anahitaji tu busu. Kwa wazazi watengeneze huo urafiki, kuwepo na urafiki kati ya wazazi na nini? Na watoto, mahusiano yatazidi kufanya nini? Kukua. Lakini jambo la pili, sala. Tunasema sala inatukutanisha pamoja. Kwa maana yake kama familia ikiwa na tabia ya kusali kila mara, watakuwa na tabia kukutana pamoja. Mahusiano kama familia yatazidi kukua. Kwa sababu watoto watafundishwa pia kutoa yale wanayotamani Mungu afanye kwenye familia yao. Na wakiwa wanapewa hiyo nafasi wanajua kabisa kumbe na mimi nina nafasi kwenye hii familia. Kumbe na mimi ninazingatiwa. Kumbe na mimi nina mchango. Japo ni mtoto lakini na nini? Nina mchango. Sala za watoto pia zinasikilizwa sana kwa sababu watoto hawana makando kama sisi watu wazima. Kwa maana yake pia kwa sababu sala inatukutanisha pamoja kama familia, watoto pia wapewe nafasi ya kusema wanataka wamwambie nini Mungu. Tunaweza wazazi tukasema kwamba tutatoa nia, si ndio? Lakini kuna nia mtoto ataitoa tulikuwa tumeisahau. Inaweza kuwa nia muhimu sana. Inawezekana akasema Mungu ninaomba wasaidie wazazi wangu kwenye kazi wanazozifanya wafanikiwe. Mungu wasaidie wazazi wangu waishi vizuri, wasigombane. Sawa. Kwa maana yake huyu mtoto anakuwa na ile tabia kwamba ninapata nafasi, tukikutana pamoja kwenye familia, tunasali pamoja, kuna upendo unatengenezwa, upendo wa kiungu. Ule upendo unazidi kuleta mahusiano mazuri kwenye nini? Kwenye familia. Ndio. Lakini jambo jingine, familia kama familia, yani wazazi na watoto, wao ina tabia kwenda kanisani pamoja. Kuna hizi tunasema kuna zile misa zile zilizoamriwa na kanisa tofauti na Jumapili. Kama wazazi wanapata nafasi ya kwenda, waende na watoto wao ili wafundishe kwamba achana na Jumapili, misa za Jumapili, kwamba kuna misa nyingine za muhimu tunapaswa kufanya nini? Kushiriki. Hawa watoto watajifunza kwamba ninapaswa kumbe kwenda kanisani sio Jumapili tu. Kanisani sio Jumapili tu, kwamba ninatakiwa kwenda kanisani na wakati nini mwingine. Lakini hawa watoto pia wanapoenda kanisani wazoezwe pia kupewa nini? Sadaka. Maana wanajifunza pia kumtolea Mungu. Na hivyo hawatakuwa pia wachoyo kwa watu wanaozunguka. Hata ndani ya familia hakutakuwa na uchoyo kwa sababu wamefundishwa kufanya nini? Kutoa. Mahusiano yale yanazidi kuongezeka kwa sababu kwanza wana tabia kusali pamoja. Pili, wana tabia pia ya kwenda sehemu pamoja kama kanisani. Kuna misa za watoto na misa za nini? Hawa watoto pia wakiwa wanaenda pamoja, watoto itakuwa ni furaha. Lakini kwenye hizi misa nyingine zilizoamriwa na kanisa zikiwepo, wazazi wakienda na watoto wao wanajifunza kwamba kumbe kunatakiwa kuwepo pia na umoja. Lazima mahusiano yazidi kufanya nini? Kutengenezeka kwenye familia. Lakini pia wanajifunza, tumesema unawapa sadaka na unamwambia hii ni sadaka, ni ya Mungu, hautakiwi kuitumia tofauti na kutoa nini? Sadaka. Anajifunza kwamba kumbe pia ninatakiwa kumpa Mungu nini? Ile tabia ya utoaji inamfundisha pia awe na tabia ya kuwasaidia hata wengine anaokutana nao, kwamba kumbe ninatakiwa kutoa. Maana yake pia mtu akiwa na shida anatakiwa kufanya nini? Kumsaidia. Watoto wengi wanajifunza uchoyo kwa sababu wamezoea kupewa hiki ni cha kwako. Ubinafsi. Kwa anaona lakini ukimfundisha hivyo, hata akikutana na mtu ana shida anaweza kumsaidia kwa sababu amefundishwa hivyo. Hata jamii inayomzunguka na kuota huyu mtoto mbona kama analia, atamsaidia. Ni mtoto mwenzake lakini atamsaidia, atamnyamazisha. Kwa sababu gani? Amefundishwa ukarimu, amefundishwa upendo. Na hivyo hiyo familia inakuwa na mahusiano mazuri. Hiyo familia itakuwa ina upendo. Na hiyo familia haiwezi kutetereka. Haiwezi kutetereka kwa sababu wako nini?
pamoja. Lakini jambo jingine la mwisho, wazazi pia tuwe na tabia pia ya kuwafundisha watoto waheshimu wadada wa kazi. Kwa maana yake tunasema kwamba wafundishe heshima, kwa sababu huyu mtoto akiwa na heshima hata mzazi atamheshimu, na kama mzazi atamheshimu, maana kila mtu anayekutana naye atafanya nini? Atamheshimu. Hata yule dada wa kazi atamuona ni mtu wa thamani sana, kwa sababu akiwa anaenda shule inawezekana yeye ndo anayemwandaa. Kwa maana yake atamuona ni mtu wa muhimu akifundishwa. Maana asipofundishwa heshima atamwambia wewe ni dada tu wa kazi. Wewe sio mmoja kati ya watu wa familia, wewe sio damu yetu. Lakini akifundishwa heshima pia itatengeneza upendo hata kwa yule dada wa kazi. Yule dada wa kazi hawezi kumwadhibu mtoto wako kama hakuna shida. Hawezi kumfanyia kitendo kibaya, kwa sababu umetengeneza watoto wako wawe marafiki na yeye. Wameona kama naye ni mmoja wa wanafamilia. Hiyo familia lazima itakuwa na upendo. Yaani itaanzia kwa dada wa kazi mpaka kwenye familia nzima kwa ujumla. Ni hayo. Nikushukuru sana dada Grace Kitime. Kumbe wazazi wana wajibu na jukumu la kuhakikisha kwamba wanafundisha watoto wao kuwa na moyo wa majitoleo, lakini nidhamu, uwajibikaji na kumheshimu yoyote kuanzia ndani ya familia, ili basi anapotoka kwenye jamii ataweza kumheshimu na mwingine. Lakini nirudi kwako Bwana Jerome Mmasi. Katika kipindi cha likizo, wazazi wengi wanatumia kama ni fursa ya kuwapeleka watoto wao kwa bibi. Shule imefungwa leo, kesho ameshamsafirisha, ataenda kukaa kwa bibi. Akibakisha wiki ya mwisho anamrudisha nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na kurudi shuleni. Pengine na athari gani kwa watoto? Asante. Labda nitakuwa na mfano mimi. Ndio. Mimi ni mmoja wao ambao wakifunga tu shule wanatakiwa waende kwa bibi yao. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba mimi watoto wangu nakaa nao. Sasa ni miezi 6 tangia tumetoka kwa bibi. Ninakaa nao mimi na mke wangu, tunawafahamu watoto wetu, tumewakuza. Huku mjini mimi naongea lugha chetu na mke wangu anaongea lugha chake. Ndio. Lakini pia tunawalelea kimjini. Lakini watoto hawa maisha yao inawezekana yasiwe yote ni kimjini. Kuna ukijijini pia pengine unahitajika. Kwa hiyo watoto wangu kwa kweli watakapofunga tu Ijumaa, Jumamosi wataenda kwa bibi yao. Ndio. Na wapeleka kwa bibi kwa sababu gani? Na wapeleka kwa bibi na tamani wala watoto wangu wafahamu ndugu zao wengine kule kijijini. Wafahamu watoto wa kaka zangu, wafahamu watoto wa dada zangu, wafahamu majirani, wafahamu kwamba kuna bibi mwingine tofauti na huyu bibi yetu aliyemzaa baba au mama. Kuna bibi wa jirani, kuna shangazi, kwa hiyo kuna faida kwamba hawa watoto tunapowapeleka tunawajengea ule uwezo wa kushikamana vizuri, kuwajua na kujuana na ndugu zao wengine, ambalo ni jambo muhimu sana wanalimisa wakati ambao wapo shuleni. Lakini nimezungumza kitu pia kwamba Afrika tunajisahau kuhusu tamaduni wetu na lugha zetu. Ndio. Watoto wangu ninapowapeleka kijijini watajua kilugha, watajua tamaduni zetu, watakula na vyakula ambavyo huwa hawali hapa mjini. Kuna vyakula ambavyo basically viko vijijini na vinapatikana kwa bei rahisi sana na vina msaada mkubwa sana kwa mtoto. Lakini kwa mjini pengine havipo, na vikiwepo pengine ni gharama sana ambayo siwezi kuigharamia. Lakini kwa bibi wanavipata. Unajua hata uji wa bibi kule kijijini unapikwa vizuri. Wali wa bibi kijijini unapikwa vizuri, haupikwi kwenye gesi. Unapikwa vizuri, unawekewa mkaa chini na mkaa juu. Kwa hiyo unakuwa na mahaba. Hivi mtoto akija mjini anaona kwamba kwa bibi nilikula chakula kizuri au tofauti na ambacho nimekuwa nikila hapa mjini. Lakini pia wakati mwingine kama alivyosema dada Grace na Scholar pia kwamba kwa mfano mimi hapa mjini watoto wangu niko nao mimi kwa masaa machache, muda mwingi wako shuleni. Inawezekana kuna tabia fulani sivijui. Lakini wanapokuwa na bibi yao pale kijijini, bibi anaweza kuona kwamba hapa mtoto huyu anakosa 1 2 3 kwa sababu kuanzia panapokucha asubuhi mpaka wanapoenda kulala usiku wako na bibi pale. Kama hawako naye jikoni, wako naye bustanini au wako naye shambani au wanatembea naye au wanafanya usafi pamoja. Kwa hiyo bibi ni rahisi au babu kumonitor tabia ya huyu mtoto angalau kwa huu mwezi na kunipa feedback kwamba kuna eneo naona wajukuu zangu wakipita wasalimie watu. Kuna namna navona wanavocheza huko wanatukanana matusi. Tena wabibi wa siku hizi au babu anawaambia naona mmeenda kufundisha wajukuu zangu matusi. Kwa hiyo mimi naelewa kwamba kumbe hawa watoto kuna tabia wamejifunza, lakini singejua kama sio muda wa hivyo. Lakini kuna vile vishughuli alivyosema dada Scholar hapa kwamba na Grace kwamba watoto hawa wanatakiwa wafundishe shughuli za mikono
hapa mjini kiukweli, kwa asilimia kubwa watu wanaoishi mjini watu wafanye shughuli za mkono. Na unaona hata ukisema shughuli za mkono mjini ambazo zipo ni ipi? Itaishia tu kwamba kumfundisha kupika, kudeki. Umeona? Lakini akiwa kwenye mazingira ya kijijini, kule kijijini kwetu kuna wale wadudu wanakaaga huku chini wanakula mizizi ya nani hii, mizizi ya vitu kama migomba au mahindi na nini, inavuta, wanaita fuko kwa lugha ya kule kwetu. Mimi nilifundishwa nikiwa mdogo sana, na nilifundishwa kwa sababu nilikuwa na tendency ya kuwa kijijini. Huyu mtoto ambaye leo anaenda kule kijijini atafundishwa shughuli mbalimbali za mikono, atafundishwa kulima. Unajua kuna watoto hapa mjini kimsingi wanapenda sana chips, lakini hawafahamu kama chips inatokana na viazi ambavyo vinalimwa chini. Lakini akienda kijijini rahisi kufundishwa kwamba kwa kweli huku kijijini tunalima kwa namna hii, hata mboga za majani, hata maua na nini, vitu ambavyo kimsingi ni knowledge ya kawaida ya binadamu anatakiwa aifahamu. Akiwa kijijini ni rahisi, kwa sababu hapa mjini nitasema wafanye alafu nitaondoka. Na ambaye nimemwajiri kuwa msaidizi wa shughuli za ndani, akiwaambia wafanye wasipofanya, hawezi akawagombeza, kwa sababu akiwagombeza alafu mimi nikija nikaambiwa watoto wamegombezwa, pengine naanza kufoka. Lakini bibi au babu atasimama kwenye nafasi yake. Sasa kuna athari pia umeniuliza. Ndiyo. Kuna athari za upande wa pili, kwamba ni kweli kwamba hawa watoto wazazi wale ambao tunawakimbiza, nasema tunavyowakimbiza, ni mimi nimeshakuwa mwalimu na nilishafundisha shule fulani. Ile shule ilikuwa wakati fulani ikifika kufunga shule kama huu mwezi wa 6 mwezi wa 12, unashangaa mzazi anakupigia simu au mlezi akamwambia, mwalimu, hakuna uwezekano wa huyu kijana kukaa hapo au binti kukaa hapo shuleni kipindi hiki cha likizo, mimi nikalipa gharama yote inayotakiwa. Na sasa ni wazazi wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo hata ukimwambia lipa 600 kwa mwezi mmoja analipa. Kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine unakuta kwamba watoto tumekuwa tukichukulia kwamba ni sehemu ya kuwapeleka mahali kutoondolea bugudha. Na ndio maana unaona tumejenga pia ustaarabu wa kuchukua mtoto wa miaka 3-4 na kumpeleka daycare ili tukafanye shughuli zetu. Tumejenga utamaduni kwamba huyu mtoto akifunga shule asikae kwangu, akakae kwa shangazi yake. Kuna athari zake pia. Kwa lazima mzazi pia ubalance role yako, jukumu lako kwa yule mzazi. Usipofanya hivyo ukamkimbiza, kwa mfano tumesemea wabibi hapa na wababu. Kwa dada Irene, kwa utaratibu ulivyo sasa hivi na mimi ninavyokiona ndani ya mjini na vijijini, ndio siku hizi ni hatari sana kumpeleka mtoto wako akalelewe na mzazi wako ambaye ni bibi au babu. Kwa sababu gani? Wabibi wa zamani, mimi mwenyewe nimelelewa na bibi kabisa, na bibi alikuwa mkali na ndiye alinifundisha maadili, na mshukuru Mungu na Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini bibi wengi wa sasa hivi kumekuwa na ule utamaduni kwamba hatuwapeleki tena watoto, hatukai pale nyumbani na watoto. Kwa hiyo wabibi na wababu wana misi wajukuu. Ndio. Kwa hiyo unavompeleka mtoto pale, kuna hawa wazee wengine, babu zetu na bibi zetu au mama zetu na baba zetu, ambaye mtoto akikosea hawezi akamwadhibu, ambaye hata kile chakula nilizosema hapo kwamba traditional foods hivi vya kienyeji hivi vya kawaida kijijini, atahangaika kwamba hata kutumia hela hata kukopa, akisha nampa zile chips ambazo wewe unampa mjini. Ndiyo. Mtoto akikosea ambaye ni mjukuu hata muadhibu, kwa sababu anahisi nikimwadhibu akichukia, siku nyingine shule ikifungwa akiambiwa aje kwangu hatakuja. Kwa hiyo kuna uwezekano, ni vizuri kuangalia pande zote mbili, kwa sababu pia kwa kweli hawa wazee wetu siku hizi wengi anaogopa nikiwa mkali sana kwa mjukuu wangu akifunga tena hata kutokana na maisha ambayo wazazi wanakuwa wamewalelea. Lakini kwa ujumla wake mimi ukiniambia, kwa kweli tunashauri sana pia kuwe na huo utamaduni wale watoto kupelekwa kwenye maeneo ambayo wanakutana na ndugu zao, kupeleka maeneo ambayo pia wanapata malezi ya mtu mwingine tofauti na mzazi. Unajua nasema wazazi wa kizazi hiki pia hatujui malezi. Kwa hiyo kuna mwingine unakuta amemlelea mtoto kwa namna ambayo asipopata mtu mwingine ambaye mtoto wake maisha yanabadilika. Kuna siku usipompeleka sana ukamfanya ni mtoto wa mjini, kuna siku maisha yanayumba. Mimi huwa nawaambia familia yangu kwa ujumla kwamba hapa mjini ni kwangu sawa, lakini tumepanga muda wote mambo yakibadilika tunaenda kijijini. Ndio maana mara nyingi unakuta ardhi ya kijijini haiuzwi, nyumba ya kijijini haiuzwi. Kwa hiyo ni vizuri mtoto kujifunza maisha ya pande zote, ya mjini na ya vijijini, ili hata atakavyokuwa mkulima mmoja mzuri sana, asiwa anachukua gari anaenda kulala mjini, alale kule shambani kwenye mashamba, kwa sababu alishazoea pia maisha
ya mjini, ya kijijini. Atapunguza gharama, atafanya kilimo kwa sababu ni mtu ambaye amezoea maisha ya mjini na kijijini. Tuwafundishe watoto kuelewa maisha yana pande mbili. Yes. Lakini katika kuwafundisha huko pia tuangalie faida na hasara zake. Tunapozungumza kuhusiana na nafasi hii ya mzazi, hasa kuwajibika kipindi hiki cha likizo, nguzo ya sala, nguzo ya kukaa kwa pamoja, kuzungumza kwa pamoja, lakini mahitaji yale ya familia na maombi ya pamoja, kusali kwa pamoja. Baadhi ya wazazi hakuna hiyo. Migogoro ya wazazi pengine inaweza kuchangia afya ya akili kwa watoto ambao tunazungumza, wazazi kukumbuka nafasi yao kwa watoto wao. Naam, nashukuru dada Irene. Ukisoma tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kati ya watu 10, watu 4 wana changamoto ya afya ya akili. Ndio. Alafu utafiti mmoja ulifanyika na profesa mmoja ya kule Marekani, ukaonyesha kwamba kati ya hao watu 10 ambao ni watoto, 6 wana changamoto ya afya ya akili. Na tena ikaonyesha kwamba changamoto ni kubwa zaidi kwenye hizi nchi zetu ambazo zinaendelea na ambazo ni maskini, ambazo tunasema Sahara Africa, nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara. Na hii changamoto ya afya ya akili kwa watoto inachangiwa na mambo mengi. Ndiyo. Unafahamu kwamba wakati mwingine mtoto anavyokuwa kwenye hali ya kukosa mahitaji, ndio maana tunaambia wazazi, hata nyumbani pakiwa na hali fulani ya shida sana, matatizo mengi, usiyaonyeshe wazi kwa watoto, waonyeshe matatizo kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla wake unakuta kwamba ile hali ya familia, baba anakuja kila siku analalamika, jamani sina hela, kesho tutapata hela ya sukari. Mama naye anasema jamani sina hela, kesho hamna chakula cha mchana. Kuna jenga msongo wa mawazo kwa watoto, na baada ya muda inakuwa ni changamoto ya afya ya akili. Lakini pia unafahamu kwamba tunaishi kwenye maisha ambayo pia maadili yameporomoka. Kwa hiyo huyu mtoto pengine anakaa kwenye shule ambayo anaonewa, ananyanyaswa. Pengine watoto let's say wa darasa la 6, 7 mpaka sekondari, ni mtoto wa kike anapitia changamoto ambayo amekutana na mwalimu ambaye hana maadili, anaanza kumjengea ukaribu ambao sio wa kawaida. Mtoto anapata shida kusema nyumbani, anapata na shida kumkatalia yule mwalimu kwa sababu anahisi atatendewa kitu ambacho sio kizuri. Inamjengea mtoto anakuwa na changamoto ya afya ya akili na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia unajua siku hizi tuna kitu kizuri, mtandao na teknolojia kwa ujumla wake. Tunao watoto ambao tumewaweka muda wote wanaangalia cartoon au wanaangalia action movies kwenye screen. Vile vitu wanavyoviangalia watoto, asilimia kubwa vina impact kubwa kwenye afya yao ya akili. Kwa hiyo ndio maana unaona wakati mwingine watoto hata wanavyocheza huko barabara, wanachosimuliana, wanachosemeshana ni kile ambacho wamekiona kwenye movie. Sasa tusipokuwa makini kwenye kucontrol nini ambacho watoto wanakitazama, ni kitu gani wanasikia, ni kitu gani wanakikopi kule wanakopata access ya simu yako au TV na nini, maana yake inawatengenezea changamoto ya afya ya akili. Sasa mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton, ambaye ni mwanzilishi wa Huduma Familia, alikuwa kwenye familia ambayo pia ina changamoto kama za kwetu, kama nilivyosema. Kuna kuelewana katika familia, maelewano hakuna na nini. Sasa ni vizuri, na huwa tunasihimiza na kusisitiza kwamba ni kweli kwamba unafahamu wanavokutana wawili, lazima tunasema hata glasi zikiwa pamoja huwa lazima zigongane. Kwa kweli magomvi yapo, kutokuelewana kupo, lakini kwa sisi ambao ni wazazi na walezi wa watoto, lazima tujitahidi sana kwamba kule kugombana kwetu, kutokuelewana kwetu, kusiwe kunaonekana kwa watoto, kusiwe na masimulizi kwa watoto. Kuna mtu nakuta mimi nimekosana na mke wangu, afu namwambia mtoto, namueleza ubaya wa mama wake, au mke wangu amekosana na mimi, anamueleza mtoto ubaya wangu. Unajua hawa watoto biologically bado wako attached na sisi. Kwa hata kama utamueleza ubaya kiasi gani, kuna mahali akifika mahali umri wa darasa la 5, la 6 kuendelea, ataanza kureason kwamba kwa nini kila siku baba ananiambia ubaya wa mama? Kwa nini kila siku mama anasema ubaya wa baba? Kwa hiyo moja kwa moja kuna waathiri hawa watoto. Sasa ni vizuri tufiche hayo. Ndio maana tunahimiza na mafundisho pia ya kanisa kwamba ni kweli kugombana kupo, kukosana kupo, lakini kuna njia za kuweza kuliweka mbali na watoto. Nafahamu kuna wazazi ambao hata wanapigana usiku chumbani, lakini wakitoka asubuhi sebuleni wanacheka, watoto hawajui nini kimetokea. Kuna wengine wanatoka kwenye familia kuna changamoto hata hawasemeshani, lakini wakiwa tu na watoto wanaonyesha ili nini, kuwalea hawa watoto, kwa sababu kadiri unavyomlelea mtoto akiwa utotoni ndivyo unavyomjenga akiwa mtu mzima aweje. Unaowaona leo ofisini kwamba ni wagomvi, pengine
walikulia kwenye mazingira ambayo ni ugomvi. Unaowaona kule sokoni ambao ukisogeza tu tenga lake la nyanya kidogo anakupiga ngumi. Alikulia kwenye mazingira ambayo nyumbani ikitokea shida yote ni vurugu za kushikana. Maneno unaosikia tunasemeshana kwa ukali, kwa matusi na nini. Hayo hatukujifunza, kwa asilimia kubwa hatukujifunza barabarani. Ndiyo. Tulijifunza kwenye ndani ya familia, kwa baba na mama au shangazi, mjomba au kwa jirani au kwenye jumuiya yetu ambayo tunakaa pamoja. Kwa hiyo ni ombi na kwa kweli ni wito wetu sisi Utuma Familia kwa sisi wazazi na walezi kujitahidi sana kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatokea yanakuwa na pazia, kwamba ni watoto wafahamu lipi, waone lipi, wasione lipi, kwa sababu unamjenga. Hata kama unapitia wakati mgumu, hata kama unaelewa vibaya sana kwenye mazingira ambayo kwa kweli alikuletea ukawa hivyo, lakini tafadhali hakikisha kwamba una rescue iki kizazi cha kesho na kesho kutwa. Tunazungumza na mzazi wa kizazi cha sasa, lakini mtazamaji wa Amani Radio Online TV pamoja na Holy Cross Family Ministry Tanzania, una nafasi ya kutuandikia maoni yako chini hapo kwa kile ambacho unakitazama na kukisikia kwa siku ya leo. Lakini na wewe msikilizaji wa 101.5 Amani Radio FM, una nafasi ya kushiriki nasi kwa ujumbe mfupi kupitia nambari ya 0797004018. Tunazungumza ni upi wajibu wa wazazi katika kipindi hiki cha likizo, watoto wanaporejea nyumbani. Mzazi unatakiwa kuishi namna gani na mwanao? Unapata muda wa kuweza kumfahamu vizuri mwanao na kujua changamoto anayopitia ili kuweza kuona namna gani unamsaidia. Ni swali la msingi sana hilo. Endelea kutafakari hapo ambapo unatusikiliza, lakini pia unatutazama. Nije kwako dada Grace Kitime. Utume wa Familia mnahimiza sala, imani pamoja na upendo, na tunaamini kwamba familia ambayo inasali pamoja huishi pamoja. Pengine tunapozungumza na mzazi sasa kuhusiana na wajibu wake kwa mwanae, mzazi ambaye anakosa nafasi ya kumjua mwanae vizuri, tumeelezwa hapo na Bwana Jerome kwamba kumpeleka mtoto kijijini kwenda kuyaishi maisha ya bibi na kuonja maisha ya upande wa kijijini yanavyokuwa tofauti na mjini, ni yana matokeo chanya na yana matokeo ambayo ni hasi. Pengine kwa mtoto ambaye amekosa kabisa nafasi hiyo ya kupata kuwa na bibi, ya kuwa na mama, akabaki kwa msaidizi wa kazi za nyumbani, akawa bize kutazama television, akawa bize na simu muda mrefu, pengine athari zake zinaweza kuonekana namna gani anaporudi shuleni, lakini kwa maisha ya ujumla ya kijamii? Tunasema kwamba mtoto ambapo anakosa malezi, yale malezi mazuri ya wazazi au ya mzazi tunasema kwamba unatengeneza kizazi ambacho ni bomu ambalo litalipuka wakati wowote. Kwa sababu huyu mtoto anakuwa anafanya vitu anavyojisikia yeye kufanya, anajiamlia yeye afanye kipi, asifanye kipi. Muda mwingi labda tuseme anaangalia katuni, si ndio? Anajifunza tabia zile ambazo anaviangalia vile vitu. Au analelewa na dada wa kazi. Huyu dada wa kazi anafanya vile anavyoona yeye ni sahihi kwake. Kwa huyu mtoto anakuwa na tabia ambazo zinakuwa hazieleweki. Hiyo ni athari namba 1. Yaani atakuwa na tabia zile ambazo hazifanya nini? Hazieleweki. Na matokeo yake sasa ndo tunakuja kupata mtoto anazidi kukua, lakini unaona mbona huyu mtoto tabia zake ni kama hazieleweki. Ni kwa sababu gani? Alikosa malezi huko chini. Ndio ile tabia sasa tunakuta watoto wale wadokozi. Kwa sababu gani? Alikuwa labda ana tabia ya kudokoa. Wewe hujawahi kumzingatia. Anachukua hiki, akikuta 200 anachukua. Kulikuwa kuna 200 hapa, lakini mtoto alifanya nini? Alichukua. Haujauliza, unasema si ni 200 tu. Atakuta kuna 500 kesho, atafanya nini? Atachukua, ataenda nayo. Kwa sababu hana malezi yaliyo mazuri, hana mtu wa kumkanya, hana mtu wa kumwambia hiki si sahihi. Anaona kwake ni sawa. Kwa anavyozidi kukua ile tabia inazidi kufanya nini? Kukua. Na inavyozidi kukua baadaye sasa inakuja kuwa tabia yake. Kwamba ninaweza tuchukua kitu cha mtu. Ninaweza tukukifanya hiki. Lakini pia huyu mtoto kwa sababu amekosa pia malezi, hakanywi wala haelekezwi vizuri, anaweza akawa pia mgomvi shuleni. Kwa sababu akiwa nyumbani yuko busy na vitu vyake. Kwenye makatuni kule kuna ugomvi, kuna nini. Kwa anaona ni maisha. Akifika shule pia naye anakuwa na nini? Ana tabia ya ugomvi. Mara kapigana na huyu, mara kagombana na huyu, mara tabia hii. Lakini pia tunasema hata kuwa na kauli nzuri. Maana mtoto akishakuwa mgomvi pia na zile kauli zinakuwa sio nini? Sio nzuri. Maana yake anaweza akatukana, akafanya chochote kwa sababu amekosa nini? Malezi. Lakini tunasema jambo jingine, huyu mtoto pia ambalo atakutana nalo. Huyu mtoto atakutana na hali ya kutengwa. Kwa sababu watoto wenzake hawatampenda. Vile vitendo atakavyokuwa anavifanya hata akiwa shule,
watoto wenzake hawatavipenda. Kwa kama mtoto akiwa ni mgomvi, akiwa na matusi, watoto wenzake watamtenga. Watasema huyu anakuwa ni mgomvi, huyu anakuwa na matusi, huyu mimi siwezi kukaa na yeye. Unakuta anatengenezewa hali ya upweke. Na ule upweke unazidi kukua, si ndio Kadiri unavyozidi kukua, huyu mtoto anakuwa na hali ya upweke. Baadaye atakuja kufanya vile vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu ameishi kiupweke. Maana ataona watu sio muhimu sana kwenye maisha yake yeye. Atakuwa busy na vitu vyake. Na hivi hata kikutana na changamoto anaona si lazima niwaambie watu. Ndio ile tunakuta kwamba fulani amejinyonga. Sababu ya kujinyonga ni nini? Labda alikutana na msongo wa nini? Wa mawazo, kwa sababu ametengenezewa hiyo hali tangu akiwa mdogo. Lakini tunasema kwamba pia malezi ya mzazi yanapokosekana, tunasema na leo na dada wa kazi, huwezi kujua dada wa kazi anamfundisha nini. Yawezekana wakati mwingine anafundisha ukatili, anakatiliwa sisi bila wazazi kufanya nini? Kutambua hilo. Yawezekana akirudi nyumbani anaadhibiwa na huyo dada wa kazi, ila kwa sababu wazazi tuko bize, tumemwachia dada wa kazi. Mtoto anakuambia mama, labda nataka nikwambie jambo. Namwambia niko bize, nimechoka, niko bize kazini, nimechoka na nataka unichoshe. Mtoto anaona kwamba kuna ile unamtengenezea yule mtoto. Kwanza yawezekana anafanywa ukatili na dada wa kazi, anakemewa, anachapwa, anafanya hiki. Anatengeneza ile kitu. Inazidi kukua kwenye saikolojia yake. Akiwa pia na yeye mtu mzima, yeye atakuwa ni mtu pia wa kukatili watu wengine, kwa sababu ametengenezewa tangu akiwa akiwa mdogo. Lakini pia ile saikolojia yake inazidi kuharibika. Ndio sasa tunasema sasa hiyo afya ya akili, ugonjwa wa afya ya akili unaingia hapo. Kwa sababu ametengenezwa tangu akiwa mdogo. Hajapata, haoni furaha, haoni sababu ya kuwa na furaha katikati ya watu. Haoni umuhimu wa watu kuwa katikati yake, kwa sababu anatengenezwa hiyo hali. Lakini tunasema athari nyingine pia, huyu mtoto atazidi kuharibika. Kwa mfano, mzazi amekosa nafasi, malezi hayapati vizuri, inawezekana anatengenezwa pia ukatili huko shuleni. Anafanywa ukatili bila mzazi labda kutambua, kwa sababu anatamani kumwambia mzazi na mzazi hayuko tayari. Labda dada wa kazi anafahamu hicho kitu, ila dada wa kazi anaona nitamwambiaje bosi wangu? Kwa inabaki hivyo hivyo. Yule mtoto anakuwa na kidonda. Akikuwa na kidonda, labda ni wa kiume, ataona hakuna sababu ya kuoa. Ni wa kike, hakuna sababu ya kuolewa, kwa sababu kuna kitu alishafanyiwa na ndani yake kimekuwa. Alafu pia chuki inazidi kupanda ndani yake. Anakuja na yeye kuwa hivyo hivyo, kwamba kwa sababu mimi nilitendewa na mimi natakiwa niwatendee wengine. Kwa maana yake mtoto anakuwa, lakini anakuwa hayuko sawa. Madhara yake baadaye sasa anakuwa pia na yeye ni sumu kwa watu wengine. Anaweza kawafanyia watu wengine chochote kile. Anaweza kawatendea watu wengine chochote kile. Kumbe malezi ya wazazi yanahitajika kwa kina sana. Yaani malezi hayatakiwi kuachiwa dada wa kazi, hayatakiwi kuachiwa walimu shuleni. Mzazi una wajibu kwa kiasi kikubwa sana. Muulize mtoto hali anayokutana nayo shule, walimu wanavyomtreat shule, lakini pia muulize namna anavyokaa hapo nyumbani, dada wa kazi namna anavyomlea, lakini pia mfundishe mtoto. Ili mtoto huyu asikue akiwa mtoto asikue na chuki ndani yake. Kwa sababu anavyozidi kukua akiwa na chuki ndani yake, ile inazidi kupanda, inajitengeneza. Baadaye sasa ndio kuja kusema kwamba vijana wa siku hizi kumbe walitokana na nini? Na wazazi wa siku hizi, kwa sababu wazazi hawakuwalea vizuri. Hawa watoto manake wanakuja kutengeneza sasa, wanakuwa na tabia za ajabu. Tunaishia kuwalaumu. Kumbe chanzo kilikuwa ni kwenye nini? Kwenye familia. Familia hazikupata nafasi za kuwalea watoto vizuri. Iwe ni labda ni single mother au ni single father, ana wajibu wa kuwalea vizuri na kupandikiza upendo na sio chuki. Kwa sababu kuna wazazi wanatabia kupandikiza chuki kwa watoto wao. Usipandikize chuki. Wewe labda ulipitia changamoto, usiwapandikize watoto ile changamoto. Una ugomvi na baba mdogo wao, usipandikize kwa watoto kwamba msiende kwa yule. Hapana, wewe mtoto atakiwa kupandikizwa hiyo chuki ya kwako ibakie ya kwako, ila watoto wajue watu, wawapende watu wote. Hiyo tutatengeneza familia nzuri. Na familia zikiwa nzuri, maana yake jamii pia itakuwa ni nini? Nzuri, taifa litakuwa nzuri, na ulimwengu mzima utakuwa ni ulimwengu nzuri, kwa sababu malezi yalitengenezwa vizuri kwenye nini? Kwenye familia. Hakika familia inayosali pamoja huishi pamoja. Kabla ya kutamatisha, Bwana Jerome Mmasi, tumezungumza leo kuhusiana na idara mama, idara ya maisha ya familia na ndoa. Yapo mengi sana ambayo yanahusiana na swala la malezi. Tunapozungumza swala la watoto, hasa katika kipindi hiki cha likizo, ni swala
mtambuka ambalo linahitaji jamii ipaze sauti sana, lakini vyama vya kitume pia vipaze sauti ili kumkumbusha mzazi mlezi wajibu wake kwa mwanae katika kipindi hiki cha likizo. Tunaweza tukaiona likizo ya mwezi mmoja ni fupi sana, lakini ndani yake ikawa ina matokeo ambayo sio mazuri kama tusipokuwa makini. Pengine una lipi la kumjuza mzazi pweke, lakini familia ambazo zina baba zina mama katika kipindi hiki cha likizo kwa watoto wao? Asante. Ni kweli kwamba kipindi hiki cha likizo ni kipindi cha kuwa pia makini sana na watoto na kuwa nao karibu, sababu ndio wakati pekee ambao unajua tunapata sisi wazazi wanakaa nyumbani kwa muda mrefu kuliko wakati mwingine. Nyakati zingine unakuta shule zikiwa zimefunguliwa, mtoto anaondoka saa 11 asubuhi anarudi jioni, pengine saa 12 saa 1 na kuendelea. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunakuwa hatuna muda wa kukaa nao. Sasa huu ni muda wa kukaa nao karibu na kuweza, kama walivyosema wenzangu, kuweza kuwajua vizuri tabia zao na mienendo, kuweza kuwasahihisha pale ambapo ni muhimu. Lakini pia ni vizuri kutumia muda huu, kipindi hiki cha likizo, kukaa nao karibu hawa watoto wetu. Kuna jambo ambalo kwa kweli utajifunza. Kuna tamaduni za wenzetu ambao pia tunawaona wana mafanikio makubwa sana kwenye eneo la biashara. Kwa mfano, unakuta watoto wao ni mara chache sana utawakuta tuition. Unaona tuition ni mara chache utawakuta, na ni wachache. Wengi wao ni kwamba mzazi yuko naye, ataenda naye dukani. Yule mtoto pale atajifunza kwamba hii saa inanunuliwa shilingi 5,000 inauzwa 7,000. Kwa hiyo huyu mzazi anayemlelea mtoto wake hivyo, kwa kuwa naye na kumfundisha hata shughuli anazofanya, hata ikitokea kesho Mungu akamchukua, hii biashara itaendelea kuwepo. Lakini kwa sisi wa ngozi nyeusi tumeiga tamaduni za kimagharibi ambazo nyingi zake hizi tabia na tamaduni hazifiti kwenye tamaduni zetu. Kwa hiyo jenga muda wewe kama mzazi au mlezi wa kwenda na mtoto wako kumfundisha shughuli unazofanya. Unafahamu, mimi wanawaambia hata kama ni ofisini kama hapa akija mtoto hana anachofanya studio, lakini atamuona kumbe mama anakujaga hapa, anaongea hapa, alafu akiongea hapa analipwaga fedha. Zile fedha ndio tunalipia nini? Ada. Yule mtoto unamjengea kitu kizuri sana kwenye kichwa chake kwamba kumbe ada yangu inatokaga na namna mama anafanya kazi. Kwa hiyo na yeye atakuwa akifahamu kwamba lazima nifanye kazi ili niweze kupata fedha, niwe na mafanikio. Hilo ni muhimu sana. Tukisiwakimbize sana. Huwa nawakosoa watu kwa sababu ya mimi pia ni mwalimu. Kwa shule ambayo ina walimu wamefundisha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 6. Huyu mtoto hajaelewa jambo hilo. Alafu unampeleka tuition ya wiki 3. Kiukweli haumpeleki kwa ajili ya kwenda kujifunza, unampeleka kwenda kukariri afahamu mtihani na aweze kukariri yale majibu ya mtihani. Na ndio maana unaona sasa tuna watu wengi ambao wamefaulu vizuri sana darasani, lakini wakija kwenye uhalisia wa maisha wanafeli. Ni kwa nini? Kwa sababu tumekazania kupata A's nyingi, hatujakazania katika kuwajenga watoto katika misingi ambayo inatakiwa. Hilo ni la msingi sana. Lakini kwenye eneo pia la imani, huu ndio wakati wa kumwangalia mtoto wako na kujua ni kwa namna gani ameiva kiimani na eneo gani usahishe. Kwa mfano, watoto wanaosoma shule za sekondari hawa wana kikundi kule inaitwa TYCS. Wengi wao wakiwa huku shuleni huwa washiriki kwenye hizo sala. Wanaenda kwenye madhehebu mengine pengine na mambo mengine kama hayo. Kuna ukwata na nini, kuna tamsa na nini ya Waislamu na sasa watoto wengi kule unakuta walimu wana struggle sana kule shuleni kuwalazimisha aende kwenye hivi ama vya wanafunzi kwa ajili ya mambo ya dini. Sasa huu ni wakati ambao mzazi unatakiwa umuhimize mtoto sasa kushiriki. Mtoto mdogo ashiriki jumuiya zile za watoto ambazo zinafanyika kwenye zile seli za watoto. Lakini pia hawa vijana ambao wameshafikia level ya sekondari, kumfundisha kwamba Jumamosi asubuhi amka twende jumuiya. Kumfundisha huyu mtoto kwamba unatakiwa uende kanisani kama walivyoeleza wenzangu. Kumfundisha pia kwamba tunatakiwa tusali pamoja kama familia. Na wakati mwingine unajua tunaweza tukafanya kitu ambacho mimi huwa nakifanya kwenye familia yangu. Kukiwa na mtoto akija akanieleza kwamba baba, naomba ununulie begi, mimi namwambia ni sawa, lakini sina fedha. Sasa naomba tusali kila siku, tunavyosali tuweke ombi la Mungu anipe pesa ili nikununulie begi la shule. Kwa hiyo tunasali kama wiki moja hivi. Baada ya hiyo wiki mimi naenda nanunua begi na kuja nalo. Nakuja namwambia mwanangu, wakati tunasali Mungu alishusha baraka zake, nikapata fedha, na zile fedha ndio hizi nimekununulia ili begi. Kwa nakwambia basi baba, kesho nitasali sana ili tena upate hela ununulie raba. Kwa hiyo unakuwa umejenga msingi wa yule mtoto kupenda sala kutokana kwamba anaona matokeo ya ile sala ambayo
unamfundisha. Kwa hiyo ni vizuri sana kukaa nao karibu kwa kweli na kuwafundisha na kujifunza na kwao pia na kuwakosoa na kuwarekebisha yale maeneo ambayo wanakuwa hawajaenda vizuri. Mimi niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kwa siku ya leo kuja kuzungumza na msikilizaji na kumkumbusha wajibu kama mzazi, kama mlezi katika kuhakikisha kipindi hiki cha likizo basi watoto wetu wanapopata mapumziko na wanaporejea shuleni warejee wakiwa wamekuwa kiimani, lakini wakiwa na maadili mema na wakitambua kwamba wanapaswa kuwajibika. Mungu awabariki sana. Amen. Nikushukuru sana msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Amani Radio Online TV pamoja na Holy Cross Family Ministry Tanzania. Siku ya leo tumezungumza na utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania kuweza kudadavua kuhusiana na idara mama, idara ya maisha ya familia na ndoa, na tumejikita kukukumbusha wewe mzazi wajibu wako kwa mwanao katika kipindi hiki cha likizo. Yale ambayo umeweza kuyasikia basi yatafakari na uyaishi katika kipindi cha likizo cha mwezi mmoja cha mwanao anapokuwa nyumbani, ili aweze kukua vyema na awe mtoto ambaye atakuwa na ushuhuda katika kanisa, atakuwa na ushuhuda katika jamii, na hata atakaporejea shuleni atakuwa na msingi imara ambao utakuwa ni wewe mzazi umeweza kutengeneza mwenyewe. Mimi ni Irene Simon, Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema.